akili zangu na mawazo yangu na spiriti yangu inarudi wakati mmoja mtu mmoja ambaye anaitwa isaka aliingiana na wa mungu aliingiana na mpago wa mungu imeandikwa kwenye kile kitabu cha genesis chapter 26 neno la bwana linasema isaka akawa katika nchi ya gera na watu mahali pale wa nchi ya gera ambao walikuwa ni wafilisti wakawa wanapanda kuenda kule egypt kutafuta chakula kwa sababu kulikuwa na kiagazi ya miaka mitatu Every year angalia tazama hakuna mvua katika mwaka mwaka wa pili na mwaka wa tatu kukawa na hali nzito sana ya ja na watu wa mahali pale wakawa naenda kutafuta msaada kule misii basi isaka mana alikuwa katika ile nchi ya gera yeye alipiga magoti akauliza mungu mungu ninakuomba nieleze pia mimi nipade kuenda na watu hawa ambao hawakuogopi niende pia nifuatane na wao niende katika nchi ya misri kutafuta chakula mungu akamwambia hapana hr wewe lima mahali hapa na ukapande begu zako mahali hapa sikia ameuliza mungu kwa sababu ninajua watu wengi tumekosa kuigiana na mpango wa mungu kwa sababu ya kitu kimoja hatuna nafasi ya kumuliza mungu mungu nimefika Which direction am I supposed to take? Mimi niko supposed sho katika ta gani watu wengi hawataki kuuliza hivyo watu wengi wanataka kupigana na maisha kwa kifua chao hawataki kuuliza mungu na mungu akituigiza katika mpango mimi ningetaka nikuambie ya kwamba mambo mengine tunaifanya kwa uzito kwa nguvu nyingi tutaifanya kwa urahisi atafanya maisha haya tukaishi kwa urahisi na tukafurahia maisha haya Because this life is not a mama mzee ningetaka nikuambie turudi kwenye kile kitabu chae6 neno la bwana linasema ya kwamba mungu akamwambia wewe panda mahali hapa na nitakubariki maana mimi mungu nitakuwa pamoja nawe huyo ni mungu anaongea hivyo ni mungu anaambia isaka ya kwamba i the lord will be with you and i will bless you na many times nimesema hili neno wakati mungu anakuambia ya kwamba i will bless you hilo neno peke yake huwa linamaanisha ya kwamba i will cause you to make progress in life nitafanya maisha yako kuendelea bele that word blessing hivyo if you hear the Lord telling you the telling iamanisha bless you. ni nikukwambia ya kwamba nitafanya kuwe na hatua kadhaa mbele nitafanya maisha yako ifunguke na kwa hivyo mungu akamwambia isaka ya kwamba panda mahali hapa lima mahali hapa upande begu zako wacha kufuatana na wale ambao wanao enda misri kutafuta msaada neno la bwana linasema ya kwamba And isaac obeyed the lord in short he entered into the perfect plan of god akaingiana na mpango wa mungu yaani kupanda mahali ambapo kumekauka na neno la bwana linasema that very year or that same year yeye aliweza kuah a hundredfold. aliweza ku ah 00 aliweza kupata mazao asilimia mia moja mwaka huo ambao watu walikuwa naenda kutafuta chakula majira haya mungu huwa anayabadilisha na nigetaka niwaambie ukiigiana na mambo ya mungu ukiingiana na mpago wa mungu ni kusema majira yako inashaguliwa na mungu unaweza tukawa katika eneo moja mtu mmoja analia kwa sababu yuko katika mpago wa mungu mtu mwingine anafurahia igawa tuko katika eneo moja lakini season ni tofauti mungu anaamua yako ni ya kuvuna lakini ya mwingine ambayo ajigiana na mpago wa mungu yake ni mambo ambayo ni mazito sana na kwa hivyo ninauliza kila mmoja ambayo umenitazama maana mungu amekufugulia nafasi ya kunisikiza kama nabii wako ninaomba katika jina la yesu kristo maeneo yoyote ambayo ulioko na jia yoyote na kazi yoyote ambayo unayoifanya na hali yoyote ambayo unayoipitia ninaomba katika jina la yesu kristo upige magoti dakika kadhaa umwabie mungu ninataka niigiane na mpango wako kwa sababu mpango wako bwana hautaniigisha katika mashungu you know, God will not cause pain in your life in the name of Jesus Christ. The plan of God will not lead you where my shayakoya frustrated. In the name of Jesus Christ. mpango wa mungu hautakuingiza katika ushungu mpango wa mungu hautakuingiza katika frustrations. ati ukute ya kwamba nimeingiana na mpango wa mungu but I'm frustrated day in, day out no neno la mungu haliendi hivyo na mpango wa mungu hauendi hivyo ninaomba katika jina la yesu Kristo kama isaka vile ambavyo aliingia katika mpango wa mungu na biblia inasema katika ile nchi gera akawa mkubwa sana akaongezeka sana kwa sababu mungu alimsaidia kuvuna 100u mpaka akaanza kuchimbua visima ambazo zilikuwa zimechibuliwa na baba yake lakini zikazibwa neno la bwana linasema ya kwamba he reopened those wells ambazo baba yake abrahamu alikuwa amezichibua mpaka watu wa mahali pale wakasema hey, wakaanza kuzipigania na kwa sababu katika mpago wa mungu hakuna mvutano yeye mwenyewe anawashia aliwashia kisima kimoja akasema ya kwamba hiki kitaitwa eseki kusema ya enmity alafu kutoka hapo akashibua kingine. A, neno la bwana inasema wakapigania Ye akasema mimi sitasukumana na hao watu akawashia kile kisima kakita kusema ya kwamba kuna mvutano hapa na mpango wa mungu hakuna kuvutana ungetaka nikwambie siku ya leo siyo mpago wa mungu vile ambavyo wewe umesukumana na watu kotini miaka ishirini miaka kumi miaka mitano mpaka sasa imefika mahali umeigiwa katika ugonjwa kwa sababu ya kuzugushwa makesi kotini it is not in the perfect plan of god ya watu kusukumana kotini mpaka maisha inasimama hivyo ningetaka niwaambie wengine lazima muashie kama isaka vili ambavyo alivyoashia na neno la bwana linasema kutoka mahali pale yeye alifanya hatua zingine kuenda mbele akaenda mahali that is 22. that is is genesis chapter 2 uh, verse 22 biblia inasema alienda mbele

yenu yalisimama mahali pamoja ninaomba bere za bwana mfalme wa wafalme wewe uliyeuba bingu na ardhi ninakuomba katika jina la yesu kristo ya kwamba bwana ukafanya watu hawa kufanya progress in the name of jesus christ na wale wote ambao waliowekewa maukuta katika jina la yesu kristo ninabomoa yale maukuta kwa uwezo na nguvu ambazo umenipatia katika jina la yesu kristo wale wote ambao maisha yao yame mahali pamoja kwa sababu hawajaingi wa Tika mpango wako waliingiana na mipango ya wachawi na waganga katika jina la yesu kristo ninabomoa hayo madhabahu ya uchawi na uganga ambao imezuiria maisha yako In the mighty name of Jesus Christ, ule uabuduo wa shetani ambao uliingia kwako kwa nyumbani na ukasimamisha mambo katika jina la yesu Kristo ninaondoa ule utawala ninaondoa ule utawala na uabudu wa kishetani katika jina la yesu Christo, and I declare Matthew chapter 6 and 10, Let the kingdom of God come upon that family in the name of of Jesus so that you can experience the plan of God and the perfect plan of God in the mighty name of Jesus Christ. nimeharibu kazi zote na mipango yote ya wanadamu juu ya maisha yako ambayo imekuletea ushungu ushungu wa kijamii ushungu wa roho ushungu katika biashara ushungu katika hiyo kazi katika jina la yesu kristo Ninakuingiza katika mpango wa mungu katika jina la yesu kristo mahali ambapo utaita hapa ni lehobodhi mungu amenipatia mahali pa kuexpand mungu amenipatia mahali pa kuincrease mungu amenipatia mahali pa kupanuka katika jina la yesu kristo nimeomba na kuamini amen, amen. wewe kijana ambao umezunguka miaka na miaka umekosa kazi nataka nikuombe mungu akupatie kazi akufungulie mlango wa kazi hapana hongana usije ukahonga mtu yeyote kwa sababu kisha ongana umeondoka katika mpango wa mungu na kuondoka katika mpango wa mungu ni kusema ya kwamba you don't have a future hata katika hiyo kazi hata kama ni kazi na uliipata kupitia kwa hongo you don't have a future katika hiyo kazi ugemgojea mungu kwa sababu wakati mfupi tu mungu anafunguka na anafungua mpango wake juu ya maisha yako ninaomba ya kwamba mungu anaenda kukupatia kazi wewe ambao umehitimu katika mambo tofauti wa tofauti lakini unakuta ya kwamba mwaka umeenda miaka miwili miaka mitatu miaka mitano a plan for you in the mighty name of Jesus Christ. na huo mpango sasa ninaomba ukatedeke katika jina la yesu kristo hata kama ni kunenewa curses, hivi kwamba hautapata kazi katika jina la yesu nimekuja vunja katika jina la yesu Kristo wewe uliye nenewa negative words in the mighty name of Jesus Christ uishi ukizunguka ninaomba katika jina la yesu mungu anakuvugulia ule mlango wa kazi and God has given you a new direction in the name of Jesus Christ hautazunguka tena hautasumbuka tena in the mighty name of Jesus katika mpango wa mungu ni wewe ukaweze kukamilika ni wewe ukapate kazi ninaomba ikawe hivyo katika jina la yesu yeskrist hata kama stakabadhi zako v zilishukuliwa na kupelekwa kwa waganga na wachawi zikanenewa sahii zinenea katika jina la yesu kristu ya kwamba mungu akaweze kukomboa na zile nguvu za uchawi na uganga katika jina la yesu kristu ninaombea wale ambao CV zao zilipotea katika jina la Yesu. That your original CV zilipotea ninaomba sasa katika jina la yesu kristu zikapatikane katika jina la yesu Kristo ule mlango ukafunguke kwa ajiri ya maisha yako in the mighty name of jesus christ amen and may god bless you